Okay, let me start it for you guys. Wait. Come in the shot. There's a camera here. Frank and Zita. Get on your feet. And attention. Please rise for the singing of our national anthem. Stand up, women. Kwetu haki wengao na mlinzi na tukae na undugu amani na uhuru raha tupate na ustawi amkeni ndugu zetu tufanye sote bidii nasi tujitoe kwa nguvu nchi yetu ya Kenya tunayoipenda tuwe tayari kuilinda na tujenge taifa letu ndio wajibu wetu Kenya istahili heshima tungane mikono pamoja kazini kila siku tuwe na shukrani.